Mzee yuko pale amevaa kifuana cha bamba, huku namwona ishe bwesiko usiku saa saba sitasikutembea asante bwana, naangaikia kupapata si jambo dogo sana. Tuendelee kukumbushana kuchukua tahadhari na kufuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, ikiwemo kupata chanjo. Chanjo hizo zinapatikana bure. Mimi Chifu Hangaya nimechanja, na mnaniona ninavyoendelea na kazi zangu kwa nguvu na juhudi kubwa. Na wewe nenda ukachanje ili nchi yetu ibaki salama. Chanjo inakusaidia hata ukipata unakuwa bado mzima madhubuti, unaendelea na shughuli zako. Ujanja ni kuchanja. Chanjo inapatikana nchi nzima bila malipo kwenye hospitali na vituo maalum. Kwa maelezo zaidi piga namba 199 bure. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.